Hello, hi, yeah, hello, zika uyambia imazuki wangu, no amrikao katsu julana. Yeah, hi, zika uyambia umazani wangu, no amrikao si ujulana. Wumishiha namna zinji, zamalauli yamu haruma iluha ya shingereza. Ngarendao na mzijuwa hangwabi. Haruma yifite uyambira. Riso mwe masuala mara mwikao wanada muha nzuhuziza yekado ya mando wajula nao na mwandu wa nyumeni. Hawike wewe wawe ujuka na nzuhuzize yekado ya mando ujula nao na mwandu wa nyumeni. But today there is something that I want to add. Shade o nga mwandu mwikao nga mwandu na njeze. If someone came to you and said, ikamu hahujidia ahamjaukana, hello, I am Yusuf, mimi upara usufa. Vahuwe mkujumabjaukana, it's nice to meet you. Yefasarahu, sijiriwa wana ujua. It's nice to meet you, sijiriwa wana ujua. Yekamwewe, dewatende wajifu mwadezina, wede watende wajipresante. Yemruona hahamjaukana, it's nice to meet you. Bahuwewe kujumambia ukana, me too, me too, ifasirango na mibangu, me too, na mibangu. Or how, it's nice to meet you too, nana mibangu tijibiwa wana mujua, yun ifasirango. It's nice to meet you too, nana mibangu tijibiwa wana mujua. But please remember, sha yeshelea kwezi. Nice to meet you, it's only used when you're meeting someone for the first time. Inu yurumishiha ikabea mwando ujula na mwanda wena mbu. Bas. Yekabea vile kamuanana, kena umkinishiha mwambiokana, it's nice to meet you. Because it's not the first time you're meeting. Haukani tidekabea mwando ujula na mwanda. Iyo denamna ejumla ili kurumila hakumeku na shigereza. If you saw him for the second time, or if you saw your friend, yekamuone kabiyabidi, hawonewe ya mwanzani waho, you could say kujumabiyukana, it's nice to see you. Yefasirao, sijiriwa wanamuona. Sijiriwa wanamuona. It's nice to see you. Sijiriwa wanamuona. Yekaye ya mwanzani waho, hawa ya mwanamshwa, hawa mama, deyatende hamia ukana, it's nice to see you. Sijiriwa wana muwana, vahowe mungujumabia ukana, me too, nana mibangu. Me too, nana mibangu. Or how, it's nice to see you too, nana mibangu, sijiriwa wana muwana. Okay, there is another question that I want to ask today. Where do you live? Yefasirahu, yewe miyashidahu. Where do you live? Yewe miyashidahu. Where do you live? Yewe miyashidahu. Where do you live? Yewe miyashidahu. I live in ukaze wa mahala uyashiu. I live in miyashi Paris. Miyashi Paris. Or how I live in Katara, gamienshi katari. Mbuka niwazi lekanima in. Yungimu, I live in zogungani. I live in ukazo mahalo mienshiu. Wahukutu mwuzise bao. And you, yewewe bao. Yewewe huyenshi dahu. And you, yewewe huyenshi dahu. Mwanama mtukufu. Yekaitukana mathalani huyenshi Faransa. Yemula wajulana bahi huyenshi Faransa. Hahuziza ukana, where do you live? Yemu yashidahu. Mbuka mambi ukana, I live in France. Nga mnyeshi Faransa. Hawuka mjwele ukana kama ufano the disi. Yemu kusidu ukana, yemu yashi Paris. Yemu yashi Marseille. Yode fasirahu. Shambuka ujibu ukana, I live in France. Na wengu ujuka, yemu yashi Faransa. Bahemu ujuka na mungu yashi Faransa. Yemu kusidu kumahanda ikawu yashi ye Paris. Ye Marseille. Yemu sinyedahu, yode fasirahu. Hello, I'm Yusuf. Hello, I'm Ali. It's nice to meet you.
It's nice to meet you too. Hi, it's good to see you. It's good to see you too. Where do you live? I live in Qatar. And you? Oh, yeah.